Gentlemen, surprise, that I'm going to surprise Leo. I'm going to meet my brother all the way from Nigeria. Yeah, ladies and gentlemen, finally. Finally. Thank you, long time coming. When you said you were coming, I was like, are you serious? Yeah. Maybe I go with them. You have the address, I have the address with kitchen time. Just a love on this. Oh kama ujui, hii ni sehemu ambayo imeuza album ama ni madistributors ambao wanasambaza albums nyingi za wasanii wengi wa zamani wa South Africa na kote, kama unavyoona ukuta mzima mjezi albums and everything ambao yeah. Lakini pia hapa kwa kuna studio ambao mimi na Mr. Eazi tunakuja kufanya project yetu, kazi yetu mpya. So mimi I'm so proud kufika hapa, unajua nimeona akina KA hapa, nimeona wasanii ambao walikuwa so umejua pia history nyingi za mziki wa South Africa. Mwona kama hawa zesi region mfano sisi Tanzania tungekuwa na madistributors wakubwa kama hawa, tungejua hata wasanii wengi ambao tulikuwa tuwajui za nyuma, kina Mzakalala, kina Sui Baka Mwishe, wakina nani, mwona tungekuwa na sehemu kama hii, ilisaidia sana kwenye industry. So